Karibuni mpendwa watazamaji katika channel yangu mapishi. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, please usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like na pia kushare na wenzako. Katika video yetu leo ningependa kuwafunza ama kuwajuza jinsi ya kupika mchicha wa nazi ambao umechanganywa na mabenda. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji yetu leo tutahitaji mchicha, niko na currypowder, manjano, chumvi, kitunguu saumu ambacho kimesagwa, kitunguu maji, niko na nazi, niko na Royco mix, niko na maji, tomato ya mkebe, pilipili boga ama pia unaweza kusema pilipili hoho, tomato mbili za madogo, moja kubwa na moja ndogo, na hapa niko na limau ama pia unaweza kutumia ndimu, niko na kotmiri ama dania ya unga, na mwisho kabisa tutahitaji mabenda yetu. Sasa tuanze na upishi wetu wa leo. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu, hakikisha umeosha maboga yako vizuri, kisha tutaanza na kukata mchicha wetu kwa slice ndogo ndogo. Ukishamaliza utachukua kitunguu chako cha maji, utakikata kwa slice nyembamba, pilipili boga pamoja na okro na tomato utazikata kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Kisha tutaanza kupika mchicha wetu wa nazi pamoja na okro, yani mabenda. Utachukua sufuria yako na utaweka katika moto na utaweka mafuta kiasi na weka vitunguu vyako vya maji na utavikaanga mpaka vipige wekundu. Vitunguu vyako vya maji vikishapiga wekundu kama hivi, kisha utaweka tomato zako za madonge, koroga kwa haraka, fuatilia na kuweka kitunguu saumu kijiko kimoja chakula pamoja na pilipili boga zilizosagwa na utachanganya vizuri na wacha tomato zako zipikike mpaka zivurujike. Tomato zako za madonge zikishavurujika kama hivi, kisha utaweka kijiko kimoja ama vijiko viwili vya tomato ya mkebe na utachanganya vizuri. Alafu utapatilia na kuweka spices, unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza. Kwangu mimi nimetumia currypowder, dania ya unga, manjano ya unga, Magi pamoja na chumvi na nitachanganya vizuri. Hiki ni chakula asili cha Wakenya na pia sehemu zingine za East Africa kama Tanzania na Uganda. Na kama mnavyojua watu wengi wanapenda kutumia sana Royco, nitaweka kijiko kimoja cha Royco katika maji na nitachanganya vizuri, alafu nitaweka katika mchuzi wangu. Kisha nitaweka okro yani mabenda yangu na nitaendelea kuchanganya vizuri na mchuzi. Alafu mwisho nitakamulia ndimu ama pia unaweza kutumia limau kuongeza ladha nzuri katika mchuzi wako na wacha iendelee kupikika takriban dakika 1 mpaka 2. Baada ya dakika 2 mpaka 3 kisha tutaweka mchicha wetu na tutauchanganya vizuri na mchuzi ili mchuzi upate kukolea vizuri na mchicha, na wacha mchicha wako upikike takribani dakika 3. Usiwache mchicha wako ukapikika sana tukaharibu, yani tukatoa hizo nutritions katika mchicha. Uweka kikombe chako kimoja cha nazi, unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza, na utachanganya vizuri na wacha mchicha uendelee kupikika tena kwa dakika 3 zingine na mchicha wako itakuwa uko tayari. Na mchicha wetu wa nazi pamoja na mabenda uko tayari kama unavyoona katika video. Yani huu mchicha hatari, yani ni balaa sana. Andaa moja kwa moja katika bakuli lako, na kama wewe unapenda nazi kama mimi hivi, ongeza kiasi kama hivyo na mchicha wako wa nazi uko tayari. Na spinach yetu ya mabenda na nazi iko tayari kama unavyoona katika video. Yani hii spinach ni tamu sana ajabu. Jamani, mnaweza kula kwa wali, ugali, mkate ama kitu chochote ambacho utakachopendelea, na enjoy spinach yako ya nazi. Na ikiwa umeenjoy hii recipe, please usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like na pia kushare na wenzako ili wapate kufaidika na hii recipe yangu. Na asanteni tena na kwaherini. Bye bye.